Unajua bro ni party. Eh? Sasa nilikuwa nakwambia hivi bwana. Bwana. Unajua chusi? Chusi nilikuwa nakatia na liaka. Hai? Hai, unajua yule aliaka mmoja. Huo hapa Patrandra. Achana na huyo. Huo ni Wanjalas kutoka Kichamo. Huo ni Wanjalas. Achana na ni aliaka bwana. Na mimi nakwambia huo ni Wanjalas kutoka Kitambo. Si unajua ile tu unaelewa? Unajua huyo mansi nilimpendea nini bwana? Huyo mansi itishangi pesa. Huyo mansi. Na huo mansi ugali na uji. Sasa ndo kumana na mpenda sana. Utaelewana. Mimi ni mluya, yeye ni mluya pati. Ay, Buda. Ay, wacha nikae tu. Goza. Eh. Piga simu. Na nani? Mamangu. Hello, mam. Ani nini? Umemua. Eh? Wewe, nani ameuawa? Nani? Amjaua wangu. Umeua jogoa wa John. Acha upana.